mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesikia kudumu katika wema wake, amekuwa kimbilio langu, ameniongoza, na zaidi ya yote ninaomba uwezo wake na nguvu zake katika kuyashinda ya ulimwengu, ili kwamba baada ya uhai huu na baada ya maisha haya nikaweza kuishi na yeye kwake mtakatifu milele na milele. Bwana asifiwe. Asubuhi njema. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kutupa nguvu, ya kutupa afya njema, na zaidi yake akatupa neema ya kuja hapa ili tusikie kutoka kwake, na hakika tunajua kuwa ako pamoja nasi, na ndio maana ametupa nafasi hii, na tunamuomba akaandamane pamoja nasi tangia sasa hadi kumalizia. Bwana asifiwe. Nashukuru pia ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipa ili kutumika kupitisha ujumbe wake kutoka kwake kuja kwenu, aweze kuongea nasi nasi zote anapoongea na nyinyi, na pia nami asemezane nami na tuwe wakubarikiwa sisi wote. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki, na niseme wasomaji wametusomea vitabu zetu zote viwili kwa njia nzuri, kitabu cha Mathayo 27 na kitabu cha Yohana 19, mistari ambayo wamesoma. Niseme kuwa kiongozi wa ibada mwanzo kabisa alitusomea mafungu ya kutuongoza yaliyotoka kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 ama sura ya kwanza 7. Neno letu la kutuongoza ilikuwa sura ya kwanza ya Ufunuo wa Yohana mstari wa 7, na nisome maneno hayo. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Bwana asifiwe. Ningependa uliweke kwa mawazo, ama uweke mstari huo wa Ufunuo kwa mawazo yako, maana tutakapokuwa tunaendelea na masomo mengine tutaweza kuwa tunaguzia mstari huo, ni kwa sababu ndio ulikuwa mwongozo wetu siku ya leo. Kitabu cha Mathayo ambacho ndicho kilikuwa somo letu la kwanza 27, na pia somo letu la pili kitabu cha Yohana 19. Masomo hayo yote mawili yanaongelea kuhusu siku ile ambayo Yesu alisulubishwa. Bwana asifiwe. Kabla ya Yesu kusulubishwa, tunajua hadithi yake, ama tumesoma mambo hayo, vile ambavyo alisalitiwa na Yuda, akachukuliwa na wakuu wa makuhani na wazee waliokuwa wakati huo. Ni kwa sababu alikuwa anahubiri ama ananena kinyume na vile ambavyo dini zao na mafunzo yao yalikuwa wakati huo. Kwa hivyo wakanuia kumuua na kuangamiza mahubiri yake, na hivyo wakafanya njama na wakamshika. Bwana asifiwe. Walipomshika wakamchukua, safari hiyo ambayo ilikuwa safari ya uchungu mwingi sana kwa Yesu, wakaenda wakampeleka kwa waliokuwa wakuu wa nchi, na wakamshtakia mambo ambayo walimshtakia, na mambo hayo yote Pilato ambaye Yesu alipelekwa kwake, wakati walipompeleka kwa mfalme huyo, akawauliza kile ambacho wamefanya, wakamweleza kuwa wanataka asulubiwe. Yeye baada ya kuangalia akasema kuwa yeye haoni sababu yoyote ya kusulubisha Yesu. Yeye kwake haoni sababu ambayo ama kosa ambalo huyu Yesu amelitenda ili kuwa asulubishwe. Tukisoma kitabu hicho cha Mathayo, hiyo sura ya 27, tusome mstari wa 23, inasema, akasema, kwani ni ubaya gani aliyomtenda?
wakazidi sana kupiga kelele wakisema na asulubiwe. Pilato akakosa makosa ambayo ataweza kumhukumu Yesu, akaona kuwa yeye hana makosa, yuko innocent. Lakini 24 inasema, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Bwana asifiwe. Alipoona kuwa hana makosa huyu Yesu, yeye akachukua maji, akasema, damu ya mtu huyu, ingawa nitamhukumu kama ambavyo mnamtaka nyinyi, makosa ama damu yake haitanirudia mimi. Akawaambia hivyo. Lakini yeye alipokubali na akawapatia waraka kuwa ahukumiwe, yeye alikuwa bado hajaona kosa la Yesu kusulubiwa ama kufanyiwa lolote. Kwa hivyo safari hiyo ya Yesu kusulubiwa ilikuwa ya uchungu sana. Tunajua vile ambavyo walimtesa, wakamchapa viboko, wakamweka kofia ya miiba, mambo yote hayo, mpaka walipompeleka safari hiyo mpaka wakamfikisha pale Golgotha. Na hapo ndipo mistari ambayo tumesomewa inaongelelea. Mathayo 27 hiyo 50 inasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Sasa amefika pale Golgotha, wameshatengeneza mambo yote, wamemweka kwenye msalaba, wamepiga msumari, wamemsimamisha, na sasa wamemfanyia mambo mengi sana. Hata kuna mahali wanasema kuwa anaona kiu, wakamnywesha dhiki kwa kutumia sponge. Wakaenda wakachukua sponge, wakaenda kuchukua ile dhiki ambayo ilikuwa kali sana, wakamnywesha, wakampitishia mambo machungu sana. Baada ya kupitia hayo yote, tunaambiwa na huo mstari wa 50 kuwa naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake, akafa. 51 inasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Bwana asifiwe. Ningependa sasa uangalie picha ya matukio yale ambayo yalitukia wakati huo. Jua likajificha, ikawa giza, nchi ikajaa giza. Waliokuwa watakatifu na walikuwa wamefariki pale mbele na wakazikwa, makaburi yao yakafunguka na wakaweza kufufuka. Bwana asifiwe. Mawe ama miamba, mawe makubwa yakapasuka. Kwa hivyo kulikuwa na sauti kubwa sana na kukawa na mitetemeko ya ardhi. Kwa hivyo kila mtu akawa sasa ameogopa. Ikawa sio siku ya kawaida ama sio jambo la kawaida. Wakati huo ilikuwa desturi ya wale ambao walikuwa wamefanya mambo mabaya kuhukumiwa na kusulubiwa. Kwa hivyo sio mara ya kwanza ilikuwa mtu kusulubiwa mahali pale, lakini hii ndiyo ya mara ya kwanza katika mambo ya kusulubiwa mtu yanafanyika mambo ambayo si ya kawaida. Bwana asifiwe. Kila mtu ambaye alikuwa mahali hapo ama alikuwa siku hiyo akaweza kuhisi ama kufeel mambo ya nguvu za kiroho yanafanyika. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kuwa wale watu ambao walikuwa hapo, hata maaskari wakajawa na uoga, kwa sababu kila mtu hajui yatatendeka mambo mengine yapi, kwa sababu yale ambayo yamefanyika ni mambo supernatural, si mambo ya kawaida, ni mambo yamefanyika kwa nguvu kubwa sana. Bwana asifiwe. Makaburi yakafufuka, hiyo ni 50, yakafunuka 52, ikainuka miili mingi ya watakatifu. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. 54, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kuwa yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, akida huyu ni mkubwa wa maaskari. Maaskari ambao wako trained kuwa na roho ngumu, kutokuwa waoga. Yaani wamefunzwa kuwa wasimame na sheria hata iwe mambo gani. Lakini maandiko yanatuambia wakaogopa sana, wakawa waoga. Mambo yalipofanyika vile yalifanyika, wakawa na uoga mwingi sana. Bwana asifiwe. Na kama hawa ni askari wanaogopa, je, watu wengine? Yale matukio ambayo yalikuwa wakati huo yakawa mambo ya kuogofya sana, na watu wakajawa na uoga. Hiyo ni andiko letu la kwanza. Nalo la pili, Yohana 19 kuanzia 31 inasema hivi: basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja mguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. 34 inasema, lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Bwana asifiwe. Biblia inasema Wayahudi ilikuwa kawaida ama mila yao, ile ilikuwa siku ya Sabato, na walikuwa wanazingatia siku ya Sabato sana. Sasa haingelala ile miili juu ya misalaba, na ili kuhakikisha kuwa aliyesulubiwa amekufa, walikuwa wanavunja miguu yao. Bwana asifiwe. Walikuwa wanavunja miguu yao ili ahakikishe kuwa yule ambaye amesulubiwa amekufa ama amekata roho, hayuko tena. Kwa hivyo wakaomba hawa Wayahudi waweze kuruhusiwa wawavunje wale watu ambao walisulubiwa watatu, Yesu akiwa katikati na wengine ambao walikuwa wezi, mmoja kushoto na mwingine kulia, wakavunjwa miguu. Kwa hivyo walipoenda kwa mtu wa kwanza wakamvunja miguu na wakahakikisha kuwa amekufa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kuwa walipomkaribia Yesu ama walipoenda kwa Yesu 33, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Already alikuwa amekufa. Kwa hivyo waliona ameshakufa. Badala ya kumvunja mguu, 34 inasema, lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Bwana asifiwe. Ningependa tuangalie jambo lingine, nikupe mfano wa ujumbe wetu siku ya leo. Bwana asifiwe. Hebu fikiria vile ambavyo huwa katika nchi yetu hii wakati kuna maandamano. Tuseme kwa mfano siku ya leo ni siku ya Sabasaba. Kuna maandamano. Watu wa samaki wametokea, pia wamefunga barabara, vijana wanarusha mawe, wamechoma matairi kila mahali na mambo kama hayo. Ni kubaya kabisa. Askari nao wako wanajaribu kutuliza vijana, na watu hao wanarusha tear gas na mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Hebu fikiria mahali kama Karakta ambapo kuna watu wengi. Tuchukue street ambayo Elder Njoroge anaishi. Mahali kama hapo Elder Njoroge anaishi. Tuseme hapo ndio maaskari wanabishania na waandamanaji. Kwa hivyo hapo panarushwa mawe, panarushwa tear gas, matairi yanachomwa na mambo kama hayo. Lakini hebu fikiria kukiwa jinsi hiyo. Tuseme sasa Mama Joe wa Elder Njoroge atayarishe Joe wake na amvalishe uniform na ampatie vitabu, alafu amwambie sasa enda shule, na anze kumwambia pale ambapo matairi yanachomwa mawili upite katikati, usipite kando, kwa sababu kando ni kubaya, na ukifika mahali tear gas zinarushwa, wewe jifunike pua ili zikunyonge na uendelee. Hebu fikiria mambo kama hayo, kwa sababu hivi ndivyo ilikuwa siku hiyo. Kuna askari ambao ndio walikuwa karibu sana na Yesu.
maana wao ndio walikuwa wana ruhusa ya kusurubisha, wao ndio walimpiga, na wao ndio walikuwa wanavunja miguu na kuhakikisha kila mtu amekufa. Sasa kuna huyu askari mmoja ambaye ananishangaza. Ameona matukio ambayo yamefanyika. Pazia limepasuka. Earthquake, tetemeko la ardhi. Miamba imepasuka. Kelele nyingi iko mahali pale. Alafu wafu wamefufuka, makaburi yamefunguka na wafu wametoka. Kisha anaona giza limeingia. Alafu anaona watu wanakimbia. Licha ya hayo yote, huyu askari ambaye alikuwa sasa msalaba ndio huu na Yesu wako hapa na yeye yuko hapa, ndiye alikuwa karibu sana na Yesu, akachukua mkuki na akamdunga Yesu. Bwana asifiwe. Mwadhani ya ngosho. Just imagine ati Mama Joe ameona mambo hayo yote na anaambia Joe enda shule. Huyu askari ameona yale ambayo yamefanyika na anachukua mkuki wake anausukuma ubavuni mwa Yesu. Alikuwa na roho ya aina gani? Nikajiuliza mimi, ni roho gani hiyo ambayo ako nayo? Na pia nikukumbishe kuwa huyu askari ndio ambao walimleta Yesu kutoka kule ambapo alishikwa. Kwa hivyo walikuwa anaandamana na yeye wakimchapa, wakiona wakati ambapo alikuwa anaulizwa maswali vile alikuwa anajibu, kwa sababu Yesu hakuleta dhuluma yoyote wakati akishikwa. Hata walipokuwa wanamuuliza maswali, wewe ndiye mwana wa Mungu, kwingine alinyamaza. Mahali ambapo alikuwa anajibu, alikuwa anatoa maneno machache sana. Licha ya huyu askari kuona innocence ambayo Yesu alikuwa nayo, na licha ya yeye siku hiyo kuona utakatifu uliofanyika, mambo ya kitakatifu yaliyofanyika, kwa sababu kulikuwa na hisia za mambo ya kitakatifu siku hiyo, matukio hayo yakiendelea wakati Yesu akikata roho. Licha ya kuona hayo yote, alikuwa na roho ngumu sana, kwa sababu Biblia inasema wakawa waoga sana. Watu wengine wakawa waoga sana. Lakini yeye, jambo la kwanza ni kuwa yeye ndiye aliyekuwa karibu sana na Yesu. Wengine ambao tunaambiwa wanaogopa wako mbali na yeye, wanajiangalilia wakiwa huko mbali. Lakini yeye yuko hapo karibu sana na Yesu, na anaona kuwa kabisa huyu, hii persecution si ya kawaida kama zile zingine ambazo nimekuwa nikifanya, kwa sababu alikuwa hiyo ilikuwa ni kazi yao. Lakini mimi na feel kuwa angeona kuwa innocence ya huyu mtu haistahili kufanywa mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Roho ya huyo askari ilikuwa ngumu sana. Tunaweza fikiria ama tuwaze kuhusu huyo askari na tuone kuwa alikuwa hana utu, ama tuseme kuwa alikuwa si mtu wa kawaida. Lakini katika maisha ambayo tunaishi siku ya leo, ni vizuri na sisi pia tujirudie, especially sisi ambao ni Wakristiano, especially sisi ambao tuko kanisani. Ni sisi ambao tuko karibu sana na neno la Mungu, maana wale walio kule nje, wengine wako kwenye vilabu saa hii, wengine wako kwenye uasherati. Hao wanajiangalilia mambo ambayo tunahubiri wakiwa mbali, lakini sisi ndio tuko karibu sana na msalaba. Bwana asifiwe. Tumekuwa washuhuda wa mambo mengi sana. Tumeona mambo ya kiroho yakifanyika katika madhabahu haya. Tumeona watu wakiokolewa. Tumeona watu wakija kushukuru kama ambavyo tumeona siku ya leo. Tumekuwa na kufanya mambo ya kuomba ni kwa sababu ya wagonjwa, na pia tumeona wakija kushukuru baada ya kuponywa. Lakini wewe uko mahala hapa, umeandamana pamoja nasi, umeyaona haya yote. Lakini licha ya hayo yote, roho yako uko mahala hapo na mkuki ukingoja akate roho, usukume mkuki ubavuni mwake.
Mwathani arogochwo na tuiguirega. Bwana asifiwe. Amen. Umbali ambao tumetoka kama kanisa hili la Character, tulikumbushwa siku ingine na Wamusioka. Umeona safari ambayo tumetoka kutoka wakati kanisa hili likianza kwenye kusomea kwa madarasa shuleni pale. Tumekuja safari yote na wewe, kama ambavyo huyu askari alitoka mbali akija na Yesu, akiona innocence yake, akiona holiness yake, akiona nguvu zake. Licha ya hayo yote, alikuwa na roho moja ngumu sana ya kudunga Yesu ubavuni mwake. Tumekuja safari kubwa sana na wewe, na sio kikanisa tu, katika familia ambazo ziko mahala hapa. Umejionea familia zikitoka mbali, miradi ikitoka mbali. Tumekuwa na project ya kujengea Mungu madhabahu ama kanisa kubwa. Bwana asifiwe. Tukaketi kama kanisa tukasema kuwa tungependa kununua nafasi ya kujenga nyumba. Tumetoka mbali pamoja na wewe. Hiyo safari yote tumekuja pamoja nawe. Tuko na vision. Baba Flora akatuambia Habakuku tuweke maono yetu. Tukayaweka pale. Licha ya umbali ambao tumekuja, bado moyo wako ni mgumu. Uko na doubt. Unasema hapo labda 50 years to come. Bwana asifiwe. Tukoya roni, tugathii gathabari ka roni. Thaa ici nĩ twatangathirwo atĩ mweri wa 10 na secretary auga na treasurer acokera nĩ kũrĩkia. Mwathani agocwo. No rĩo hau nĩ wonete gathabari karĩa tũthiĩte kuma 3.5 tũtigĩtie kĩndũ gĩtangĩgweteka nĩ kũnyiha. Na rĩu we wĩ hau no rĩo na nganja. Mwathani agocwo. Church school kũrĩa yumĩte, harĩa makinyĩte gũkũria ciana kĩroho, PCMF, Girodi, maũndũ mau mothe no rĩo hau. Mwathani agocwo. Ngai atũteithie mũno gũikara nyũmba-inĩ yake. Maandiko haya ama tendo ambalo alitenda huyu askari ni tendo ambalo kutoka wakati huo mpaka siku ya leo tunastahili kujifunza nalo. Kuwa huyu askari baada ya kufanya hayo mambo, kuna vitabu vya Kikristiano ambavyo vilifuatilia vile ambavyo maisha yake yalienda kutoka mahali hapo. Na tunaambiwa kuwa alipomdunga Yesu yalitoka maji na damu, ishara kuwa Yesu already alikuwa amekata roho, alikuwa amefariki. Yale maji yaliyotoka na damu yakamrukia huyu askari ambaye baadaye ukisoma kwenye vitabu vingine anajulikana jina lake kama Longinus. Huyu askari yalipomrukia maji hayo kwenye macho, yeye alikuwa hana vision mzuri. He had a poor vision. Macho yake yalikuwa hayako sawa sana. Lakini yalipomrukia maji na damu katika macho yake yakafunguka. Bwana asifiwe. Yalipofunguka macho yake ya mwili, yakafunguka na ya kiroho. Bwana asifiwe. Akakiri akiwa mtu wa kwanza wa kabila ambalo lilikuwa linasulubisha Yesu, kukiri kuwa kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mwathani agocwo. Huyu askari aliyekuwa ametrainiwa asiwahi hata geuka, moyo wake ukae hivyo. Sasa baada ya kuona hayo amegeuka, akasema truly this was the son of God. Kusema kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mwathani agocwo. Sasa sisi tuko afadhali kuliko huyu askari. Maana huyu askari alikuwa amepokea mafunzo kuwa asiwahi kubaliana na mambo yoyote na asiwahi pata uoga, asiwahi badilika. Lakini sisi tumelelewa katika njia za Mungu, tunajua kuwa tunastahili kuishi maisha ya kiroho. Lakini wewe unapokuwa katika nyumba ya Mungu, na tukasema wewe ndiye uliye close sana ama karibu sana na neno la Mungu, ni kwa sababu kila Jumapili uko mahali hapa
mahubiri yanahubiriwa, unasikia neno la Mungu, kila Jumapili unajengwa kiroho. Kwa hivyo wewe unastahili kuwa tofauti sana na huyu askari. Macho yako ya kiroho yanastahili kufunguka ama kuwa hayajafungika, kwa sababu umelelewa katika nyumba ya kiroho kutoka ukiwa mdogo. Mwathani agocwo. Lakini sasa sisi kuna mambo mengine tukiwa mahali hapa, imani yetu huwa inapunguki ama tunapungukiwa. Tukisema kuwa tunashika barabara hii, wewe unasema kuwa umbali huo tutafika kweli? Bwana asifiwe. Na unaenda hatua nyingine ya kwenda kuvunja moyo wale ambao wanaona kuwa tutafika. Unawaambia, lakini tukifika mahali fulani, mto uko hapo, sijui tunaweza vuka aje. Sidhani. Bwana asifiwe. Wewe huko ni wewe hakuhe muno na mudharafa, lakini umeshika mkuki ukigoja akate roho, usukume mkuki katika ubavu wake. Mwathani agocwo. Maandiko maria tuthomire riu ria gututongoria riria tukurutite thiini wa ibuku ria kuguuririo, maneno yetu ya kutuongoza, Ufunuo wa Yohana 1:7 ilisema hivi: tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Bwana asifiwe. Ati ritho riothe nirikamuona nginya riaria mamuthecire. Biblia ni hena gitumi gia go specify, tondu ona korwo yaugire andu othe ni makamuona kwari o undu umwe, no igi specify kiuga nginya aria mamuthecire. Ya Kikuyu inasema hivi: atiriri, tarora niaroka thiini wa matu, andu othe o hamwe na aria mamuthecangire ni makamuona. Ya Gikuyu iga atiriri, mamuthecangire. Bwana asifiwe. Ucio muthecire rita rimwe, no ithui twaya gukorwo ni tuthecangaga Mwathani. Bwana asifiwe. Hindi iria turahurana na wira wa Ngai, hindi iria turaregana na wira wa Ngai, tukaugaga korwo ni nyutu ni athurwo PCNF ni secretary, tukauga iyo ndiri kundu irathi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Akorwo ni project teria, tukoigaga timu ya development niyo ni itho wa mbui wi hau, turecera ni muriithi. Mwathani agocwo. Wi hau wetereire atuikane utindike itimo. Mwathani agocwo. Ngai arotuteithia muno tutiga nakorwo turi amwe aria mamuthecangire, aria marerwo ni ritho riothe nirikamuona, kinya aria mamuthecangire ni makamuona. Mwathani agocwo. Kwa hivyo maandiko haya ya Revelation yanatuambia kila mtu ulimwengu mzima watamuona Yesu akija. Walio makaburini watafufuka, akija watamuona. Mwathani agocwo. Hata wale ambao wakati Yesu akisulubiwa walikuwa kando pale mbali na huyu askari watamuona, lakini wao andiko hili linatuambia kuna tofauti kati ya hao ambao walimuona wakaogopa na wakakimbia, na huyu ambaye alimuona na akasukuma mkuki. Mwathani agocwo. Kwa sababu kuna adhabu, ni hari na ihera ni tondu wa gwika uguo. Waganu ni uri iherithia. Bwana asifiwe. Ole wako angikorwo ndukwirira, ole wako kama hautatubu na kubadilisha mienendo yako. Bwana asifiwe. Sisi tunastahili kuwa taa, ambao sio Wakristiano, ambao wako mbali na msalaba, ambao wanaangalia matukio yanayofanyika ulimwenguni kwa sasa, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana ulimwengu huu. Maundu ni maingi muno.
tunaona kwa mitandao mambo mengine ambayo ni ya kiajabu. Watu wanauana, wanafanyana mambo mengi, hawana Mungu ndani yao. Sisi ambao tuko karibu na msalaba, ithuĩ twĩ hau thĩ mũtharaba-inĩ, Jesu nĩ ariũkire na akĩrutwo mũtharaba-inĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũguo na nĩ ithuĩ tũmũhunjagia. We wĩ mahunjio-inĩ tũroretwo nĩ andũ aingĩ mũno, Mwathani agocwo. Acio mena kũu twagĩrĩire mũtũrĩre wakwa niĩ ngĩtũra, manyona makona ũthingu, makoka makerirĩria, makorĩra na maũndũ ma na kũu thĩ, magoka kanitha-inĩ. No tingorwo kanitha-inĩ niĩ handũ wa kũrehe andũ ngamahunjĩria ngamarehe, nĩ arĩa me gũkũ thĩinĩ ndĩrathoga makoima makeherera Jesu, makauga angĩkorwo nyũtũ, angĩkorwo ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũhunjagio nĩ nyũtũ, ona kabanji kare mũciĩ. Mwathani agocwo. Bwana atusaidie sana. Ni kwa sababu kuna hukumu kwa wale ambao wanamdunga Yesu hata siku ya leo mahali hapa. Kabari amenda kuuja nĩ tondũ ihinda rĩao nĩ rĩgũkinya na magarũrũke. No rĩu twĩ gũkũ tũrĩ aira kũrĩa ũkonaga mũndũ nĩ oka thĩinĩ wa nyũmba ĩno kana kĩgongona gĩkĩ, nĩ ahonoka oima na kũu auga we ona ndarĩ akinya kanitha, mũndũ agoka akahonoka, tũgatwarana nake agaikara gũkũ akarĩithio, ũkona nĩ aingĩra praise and worship, akarĩithio ũkona nĩwe ũratongoria, akarĩithio akona pulpit-inĩ ĩno, Mwathani agocwo, ũkaigua nĩwe chairman wa gĩkundi fulani kana chairperson, ũkaigua mũndũ nĩ akũra, ũgacoka o we ũrĩ ona doubt na kĩgongona gĩkĩ. Mwathani agocwo. Tũkahoya kũrĩ andũ ICU, Mwathani akaringa kĩama, magoka gũkũ kana magatwĩra nĩ tũkaigua nĩ moima, tũgoka na bahaja cia ngatho tũkera Ngai nĩ wega, na we ũrĩ ona doubt. Mwathani agocwo. Kuna jambo ambalo ningependa ufikirie. Huyu askari wakati ambapo aliponywa ama ilimurukia maji na damu, akafunguliwa macho yake ya kimwili, akakiri kuwa Yesu ni Bwana. Ukisoma vitabu ambavyo ninakueleza zinasema huyu hata zinamuita Saint Longinus. Wanasema ama vitabu hivyo vinaeleza kuwa huyu aligeuka mahali hapo, siku hiyo ikawa si kawaida kwake, akawa wa kuhubiri neno ambalo alikuwa anapigana nalo, akageuka. Hata kifo chake alikufa ni kwa sababu ya mahubiri. Kuna kitabu nilisoma alikatwa mpaka ulimi ili anyamaze. Yale macho ambayo yalifunguka aling'olewa ili asiweze kuenda kuhubiri. Mwathani agocwo. Lakini jambo ambalo lilikuwa linanishangaza ni hili. Huyu askari moyo wake ulikaa mgumu mpaka pale yeye mwenyewe alipomdunga na jambo likamfanyikia yeye personally. Bwana asifiwe. Uko mahali hapa yanafanyika ya wengine, tunasimama mahala hapa kushuhudia, tunashukuru, lakini kwa sababu halija kufanyikia wewe, bado moyo wako ni mgumu. Bwana asifiwe. Ni mpaka lini moyo wako utabaki kuwa mgumu? Mwathani arogocwo. Sisi tuwe tofauti na huyu askari. Tusingoje mpaka yatufanyikie sisi. Mawĩra manarutwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, andũ makoiga ũrĩa mekĩirwo, mũndũ akauga ihoya ararĩ narĩo. Mwathani agocwo. Hihi we ũgathiĩ ũkiugaga no nginya angĩtwĩrire nĩ aragũrire buroti, nĩ aragũrire ngari, nĩ arekĩirwo. Mwathani agocwo. Ngai arotũteithia na aturirikane. Nikimalizia, ningependa kuongea tu ili tuone mambo ambayo ninasema. Niongee mfano kidogo. Kuna mzee mmoja alikuwa na kijana, na sasa kijana ya huyo ama wazazi wa huyo kijana kwa bahati mbaya wakaaga, na hĩndĩ ĩrĩa makuire akabaki
na grandparents wake, babu yake na nyanya yake. Na katika malezi hayo, yule kijana akaanza kuwa mtukutu. Alikuwa kijana mzuri sana mbeleni, lakini akaanza kuwa mtukutu. Wale wazazi ama babu na nyanya yake wakamwangalia kwa muda, alafu wakaamua kuwa huyu kijana tutaongea na yeye ili aweze kubadilika. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Makiuga nimekumwariria nigetha agarurire mithire yake. Na siku moja wakamuita. Huyu babu akamwambia, fulani, kumbuka jina lako ambalo unaitwa wewe ni langu. Mwathani agocwo. Akimwira atiriri, ririkana ritwa riu uretwo ni riakwa. Nikupe mfano hapa kanisani. Tulikuwa tumeongea kuhusu Elder Njoroge. Elder Njoroge yeye majina yake anaitwa John Ng'ang'a Njoroge. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kijana yake Joe ndiye Njoroge, si ndio? Sasa tuseme ni Njoroge. Anaambia kijana yake, umeanza kuenda na mienendo ambayo haifai. Kumbuka jina ambalo unalibeba wewe ni jina langu. Wetagwo Njoroge ni tondu ni niĩ Njoroge. Mwathani agocwo. Na kwa hivyo sisi tukitoka huko nje tukute huyu Njoroge kwa mfano anatukanana, sisi ambao tunajua baba yake hatujui Njoroge, lakini tunajua yeye ni kijana wa Njoroge, tutaona nani? Elder. Si ni kweli? Mwathani agocwo. Ithuĩ tũwĩithe ithetiguo ũguo rĩ, tũngĩkora Joe akirumana na kũu rĩ, tũkũria he, na huyo ni mtoto wa Elder Njoroge, na huyo ni fulani. Bwana asifiwe. Tondu ni tuwe baba wao tu wa mitugo ĩyo. Sasa na sisi tunaitanishwa na Kristo. Mwathani agocwo. Korwo twandika maritwa maitu mothe, no twandike ritwa Kristo hau thutha, tondu hau muico, tondu turi a Kristiano, twitanitio na Kristo, ni tuciaritwo tugatuika ciana cia Kristo. Mwathani agocwo. Uguo tukika maundu maria tureka, tukiaria miario iria turaria, tugithie kuria turathie, twi wira-ini, relationship itu na aria turutithanagia wira nao, relationship itu na majirani aria tuikaranagia nao buroti, wiyuria atiriri, Kristo ri andu aya ri no mauge ti-itherũ ucio ni Mukristo, ti-itherũ ucio no etanio na Kristo, ni aretikirika gwitanio na Kristo. Mwathani agocwo. Kana ni turagia atiriri, he, ucio ni mwanake wa Elder Njoroge areka maundu mau. Mwathani agocwo. Ucio ni Mukristiano, ucio ni nyutu muhonoki. Mwathani agocwo. Mundu rugamaga kanitha kigongona-ini na akaina rwimbo, ucio ni nyutu uraria ciugo icio. Mwathani arotuteithia tumenye ati ithuĩ twitanĩtio na Kristo, turi a Kristiano, na twĩyũria atiriri, akĩguũranĩrio rĩ, agĩũka rĩ, tũrĩ amwe arĩa mamũthecangire, arĩa marerwo nĩ makamuona. Wĩyũria atiriri, ibuku rĩu rĩra specify arĩa mamũthecangire nĩki. Ithuĩ rĩ, agĩũka rĩ, tũgakorwo ha. We rĩ, gũkĩguũranĩrio rĩ, ũgakorwo ha. O mũndũ ethuthurie, eyũrie na athiĩ na mbere na gwĩciria na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tumpigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi naye tusimame ili tukaweze kupeleleza mioyo yetu. Ni kwa sababu hiyo ni neno ambayo limetukujia na njia ambayo ni ajabu, ya kwamba tujiulize katika mioyo yetu. Sisi ndio tunarudisha Kristo katika msalaba. Tumeendanisha pamoja na yeye, tumefika mahali tumemkana. Tusimame ili tukaweze kupeleleza mioyo yetu. Tukajipeleleze sisi wenyewe, wewe ukaangalie ushirika wako pahali